kuneni. Mvua, mvua, na mwezi akasimama standing ovation. Kani standing ovation gani wazazi? Kani chakuneni? Unangoja gani? Haa? Wananyoka. Hey! Hey! You want to tell me all these presentations don't require a standing ovation? Ladies and gentlemen, give it up to them. Give it up to them. Wanangacha. Give it up to them. Wanangacha. Mimi mnidhani ni mvua. Unajua huyu mtoto amenikumbusha enzi zangu. Aha. Nilipokuwa naamka nakuta mvua.